Swala la wizi wa mifugo huku maafisa wa usalama wakiendelea kusajili mafanikio makubwa kwa vita dhidi ya majambazi wa mifugo wanaotishia jamii za kaskazini mwa Kenya. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema operesheni Maliza Uhalifu itaendelea milele hadi janga la wizi wa mifugo limalizwe. Aliyasema haya katika kaunti ya Isiolo ambapo pia aliwaonya maafisa wa usalama wanaoshukiwa kuwasaidia wahalifu. Dan Kauna anaarifu zaidi. Miezi 11 baada ya kuanzisha operesheni Maliza Uhalifu katika bonde la Ufa, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameendeleza vita dhidi ya majahili na wezi wa mifugo, akiwaambia kuwa operesheni hii haitasitishwa hivi karibuni. Wenyeji walikuwa wameomba operesheni isifanywe wakihofia wengi ambao hawana hatia kujipata matatani. Wamezoea operesheni ya mwaka moja, operesheni ya miezi sita, operesheni sijui ya siku ngapi. Safari hii ile operesheni tunaleta huku ni operesheni ya milele. Aishi. Akiwa kwenye shughuli ya kuwapokea mifugo walioibiwa kutoka kwa wanajamii wa Isiolo na majahili, Kindiki pia alitoa onyo kali kwa machifu na maafisa wa usalama wanaoshukiwa kuwasaidia wezi wa mifugo kutekeleza uhalifu, akiwaambia siku zao zimehesabiwa. Hali wewe unatawala wakora sugu ambao wanaua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe, na usemi haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye. Vile vile aliahidi zawadi kwa maafisa watakaotekeleza majukumu yao kwa uangalifu. Unasaidiana na wale ambao wanahusika, sisi zote mifugo inapatikana, wakora wanapatikana, wale ambao wameumiza wananchi tutakupandisha cheo, tutakupatia national honors, na tutatafuta pesa tukupatia hadharani kama zawadi ili tukuweke motisha. Ziara ya Kindiki katika kaunti ya Isiolo inakuja wiki moja baada ya operesheni Maliza Uhalifu kuenezwa kwa maeneo ya kaskazini mwa Meru, Isiolo, Marsabit na mashariki mwa Samburu. Governor Dan Kauna, NTV.